Na kwenye biashara, mtazamaji, shirika la ndege la Kenya linadhamiria kumshirikisha mwekezaji mkuu katika juhudi za kupunguza hasara na kurejea kwenye mkondo wa kunakili faida katika kipindi kijacho cha kifedha. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Airways Alan Kilavuka amesema shirika hilo linalenga kupata abiria zaidi na kuongeza kiwango cha usafirishaji mizigo ili kuvutia wawekezaji. Alan Aoko na taarifa kamili. Wizara ya fedha ilitumia shilingi bilioni 17.4 kati ya mwezi Julai mwaka uliopita na mwezi Machi mwaka huu kulipa deni ambalo ilidhamini shirika la ndege la Kenya KQ. Aidha, shilingi nyingine bilioni 83.1 zilitumiwa kulipa mkopo na kuimarisha mtaji wa shirika hilo kati ya mwezi Julai mwaka 2020 na Juni mwaka 2023. Haya ni madeni ambayo shirika hilo linapasa kujikwamua. The milestone is a break even by 2024, but what we have always said is at the minimum break even, which means that it will be break even plus, you know, make a profit, nominal profit for whatever it is. So we have not upgraded our milestone. What the chairman is referring to is that we will be better than break even, so we expect to make a nominal profit. Wakati wa mkutano mkuu wa 48 wa shirika hilo, swala la serikali kukwamua shirika la ndege la Kenya liliangaziwa, lakini shirika hilo likafafanua kwamba haliko kwenye lindi la madeni. Our obligation to in terms of these loans continues. We still are obligated even though the government has taken over possibly the payment of the loans because it's now a dollar denominated loan and they have a better access to foreign exchange, etc. But we still owe the loan to the Kenya government. So it's not that we're off the hook at all. Haya yanajiri huku shirika hilo likikabiliwa na changamoto za kukarabati ndege zake mbali na msukosuko wa kifedha. Shirika hilo ambalo limeshindwa kuwadumisha wafanyakazi linasema 64% ya wafanyakazi wake wameridhika na shirika hilo. We have developed what we call an employee value proposition so that, you know, employees will choose us as opposed to others. We will of course lose staff because it's natural to do that. So we have now a feed-in program that we make sure that we have an inlet of talent. Shirika la ndege la Kenya lilipunguza deni lake kutoka shilingi bilioni 38.2 hadi shilingi bilioni 22.6 katika kipindi cha mwaka kilichomalizika mwezi Disemba. Chama cha safari za ndege duniani IATA kimebashiri kufufuka kwa sekta ya usafiri ya ndege mwaka huu baada ya janga la corona.